DW. Habari za ulimwengu. Msomaji wako ni Tatu Karema, lakini kwanza ni mukhtasari wake. Bunge la Israel laidhinisha bajeti ya serikali ya mwaka 2025. Viongozi wa kikanda wasema mzozo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unaendelea kuwa mbaya. Na kiongozi wa upinzani wa Uturuki amtembelea meya wa Istanbul aliyefungwa jela. Habari kamili. Jerusalem. Bunge la Israel leo limeidhinisha bajeti ya serikali ya mwaka 2025 iliyocheleweshwa kwa muda mrefu katika kikao kilichokumbwa na mvutano ambao ulionyesha jinsi wabunge wa nchi hiyo bado wamegawanyika kuhusiana na hatma ya mateka ambao bado wanashikiliwa Gaza pamoja na mazingira mapana ya kisiasa. Rais wa nchi hiyo Isaac Herzog amesema ameshtushwa kwamba swala la mateka wanaoshikiliwa na wanamgambo wa Hamas ukanda wa Gaza sio kipaumbele tena kwa nchi yake. Kabla kura hiyo, waziri wa fedha Bezalel Smotrich alisema kuwa bajeti hiyo ni ya vita na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa bajeti ushindi. Mjadala wa bajeti hiyo ulifanyika katika kikao cha Knesset ambapo familia za baadhi ya mateka ziliingia kwenye eneo la wazi la bunge hilo wakishikilia mabango na picha za wapendwa wao. Wabunge wa upinzani waliungana na familia hizo na pia kubeba mabango yaliyokuwa na nambari 59 kumaanisha idadi ya mateka ambao bado wanashikiliwa. Israel ingelazimika kuitisha uchaguzi wa mapema endapo bunge lingeshindwa kuidhinisha bajeti hiyo kufikia Machi 31. Kinshasa. Mkutano kilele ulioandaliwa jana kwa njia ya video ulifanyika kati ya viongozi wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mkutano huo ulishuhudia kupanuliwa kwa timu ya wasuluhishi wa mgogoro katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akizungumza wakati wa mkutano huo, Rais wa Kenya William Ruto alisema hali ya mashariki mwa Kongo inaendelea kuwa mbaya. And therefore it is a source of concern. Hivyo basi ni chanzo cha wasiwasi sio tu kwa Kongo kama taifa, lakini pia kwa sisi sote katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika, kwa sababu ina uwezo wa kuenea katika nchi zetu pamoja na madhara makubwa ya watu kupoteza makazi, maisha pamoja na changamoto za ukosefu wa utulivu zinazokuja nayo. The challenges of instability that it will come with it. Mkutano huo ulioelezwa na Rwanda kwa watija ulikuwa muhimu kwa mzozo huo unaongezeka. Istanbul. Kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Uturuki Özgür Özel leo amemtembelea meya wa Istanbul Ekrem İmamoğlu aliyefungwa jela baada ya siku 6 za maandamano makubwa ya kutaka kuachiliwa kwake. Özil, kiongozi wa chama cha CHP cha İmamoğlu, aliwasili katika gereza la Silivri magharibi mwa Istanbul akiandamana na msafara wa magari leo asubuhi. Baada ya mkutano wa masaa mawili, Özil aliwaambia waandishi wa habari kwamba anaona aibu kwa niaba ya wale wanaoiongoza Uturuki na kwa hali ilivyo nchini humo. Jana usiku, Özil alitangaza kuwa leo jioni kutakuwa na mkutano wa hadhara wa mwisho nje ya ukumbi wa manispaa ya jiji la Istanbul na akatoa wito kwa watu kushiriki licha ya serikali kutangaza kupiga marufuku mikusanyiko. Pia alisema chama hicho kitamteua mwanachama wa baraza la manispaa hiyo kukaimu wadhifa huo wa meya wa zamani ili kuzuia uwezekano wa serikali kumteua meya mpya. Unaendelea kusikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Berlin. Bunge jipya la Ujerumani leo limemchagua spika ambaye ni waziri wa zamani kutoka upande wa wahafidhina Julia Klöckner aliyetoa wito kwa mijadala kuendeshwa kwa njia ya kistaarabu. Bunge hilo jipya linatarajiwa kushuhudia kile kinachoweza kuwa kipindi cha mvutano baada ya chama cha siasa kali za mrengo wa kulia kinachopinga uhamiaji kushikilia karibu robo ya viti vya bunge hilo kufuatia uchaguzi wa mwezi uliopita. Spika Klöckner mwenye umri wa miaka 52 amechaguliwa kwa kura 382 dhidi ya 204 huku wabunge 31 wakikosa kushiriki kura hiyo. Klöckner aliwaahidi wabunge hao kwamba atatekeleza majukumu yake bila mapendeleo kwa utulivu na ujasiri. Bado haijabainika ni lini bunge litaweza kumteua kansela mpya.
Spika huyo mpya ameongeza kuwa kuna kipimo cha wazi kwake ambacho ni nidhamu na kwamba lazima kuwe na hali ya kuvumiliana kwenye mijadala yenye utata kulingana na sheria wazi. Na haijabainika ni lini bunge hilo litamchagua kansela mpya kwa sababu bado kansela mtarajiwa Friedrich Merz yuko katika mazungumzo ya kuunda serikali na chama cha SPD cha kansela anayeondoka Olaf Scholz. Hatimaye Roma. Naibu waziri mkuu wa Italia Matteo Salvini amesema leo kuwa angependa kuona wanariadha wa Urusi na Ukraine wakishindana katika michezo ya Olimpiki ya majira baridi ya Milan Cortina mwaka ujao, ikiwa nchi hizo zitakuwa zimemaliza vita. Na huo ndo mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. DW Dunia Yetu leo jioni. Nam, shukran Tatu Karema kwa habari za ulimwengu. Na sasa na mimi nigeukia upande wa ripoti ambazo tumekuandalia jioni hii. Tutaanzia huku nchini Urusi na Ukraine kutazama mzozo unaoendelea na jitihada ambazo zinapigwa kuweza kusitisha mapigano katika mzozo huo unaendelea barani Ulaya. Lakini tutaelekea huko Mashariki ya Kati kutazama hatua ambayo Israel imetangaza kwamba itachukua udhibiti wa maeneo mengi zaidi katika ukanda wa Gaza. Lakini hapo baadaye pia tutasikia mazungumzo huko nchini Tanzania kuhusiana na masuala ya umeme. Imekuwa ni kazi ngumu sana kwa sababu ya dedication ya serikali ya kutaka kufikia kiasi kikubwa cha kuzalisha umeme kwa mahitaji ambayo yanahitajika nchini. Kwa kukamilisha kuwasha mitambo hii na kwa kuanza kazi. Naam, kwa hayo na mengine mengi usiondoke. Naam, tuanze uchambuzi wa ripoti zetu mchana huu kwa jioni hii kwa kutazama yale yanaendelea duniani kote, na tutaanza katika mzozo unaoendelea huko nchini Urusi na Ukraine, ambapo ikulu ya Kremlin ya Urusi imesema kwamba Moscow na Washington zinatathmini matokeo ya mazungumzo ya nchi hizo mbili yanayofanyika nchini Saudi Arabia, lakini haikutoa maelezo juu ya mazungumzo hayo ambayo kila upande ulidai kwamba yangejikita kwenye uwezekano wa usitishaji mapigano kwenye eneo la Bahari Nyeusi. Wakati juhudi hizo zikiendelea, mapigano baina ya pande zote mbili yameripotiwa. Taarifa zaidi na Silvia Mwehozi. Ujumbe wa Urusi na Marekani ulikutana mjini Riyadh siku ya Jumatatu, huku shirika la utangazaji la umma nchini Ukraine Saspirne likiripoti kwamba maafisa wa Kiev na Marekani wanatarajiwa kukutana leo huko mjini Riyadh. Washington ilielezea mazungumzo ya Jumatatu kati yake na Moscow kuwa ni hatua kwenye juhudi za Rais Donald Trump za kumaliza vita. Ukraine na washirika wake wa Ulaya wanahofu kwamba Trump anaweza kufikia makubaliano na Putin yanayoipendelea Urusi na kudhoofisha usalama wake. Msemaji wa ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov amesema maafisa wa Urusi na Marekani ambao walikuwa wakiangalia uwezekano wa kufikia aina fulani ya makubaliano juu ya usalama wa meli katika Bahari Nyeusi na masuala mengine tayari wamerejea nchini mwao. Kremlin imedokeza kwamba masuala yaliyojadiliwa ni ya kiufundi zaidi na kwa hivyo hawatatoa maelezo. Na kuhusu mazungumzo mengine na ya karibuni baina ya Trump na Putin, Peskov anafafanua. Hadi sasa hakuna mipango ya mazungumzo ya ngazi ya juu. Kama kutakuwa na ulazima, taarifa zitatolewa haraka na mara moja. Kuna maelewano kwamba mawasiliano yataendelea, lakini bado hakuna maelezo thabiti na tutakubaliana. Wakati Trump na Putin walipozungumza wiki iliyopita, kiongozi huyo wa Urusi alikataa pendekezo la rais wa Marekani la kusitisha vita kikamilifu kwa siku 30 nchini Ukraine, lakini alikubali juu ya usitishaji mashambulizi ya miundombinu ya nishati ya Ukraine. Urusi imesema iko tayari kuafikiana juu ya makubaliano mapya ya usalama wa meli katika Bahari Nyeusi, ikiwa ni hatua muhimu kuelekea usitishaji vita na Ukraine, lakini hadi pale Marekani itakapomwamuru Rais Volodymyr Zelensky kuheshimu makubaliano hayo. Kila upande ulikosoa mwenzake juu ya kuvunjika kwa mkataba wa hapo awali uliokusudia kutoa hakikisho la usalama wa meli za wafanyabiashara katika Bahari Nyeusi baada ya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari mwaka 2022. Wakati hayo yakiendelea, jeshi la anga la Ukraine limesema Urusi imefyatua ndege 139 za drone na kombora la Iskander M katika shambulizi la usiku kucha ambalo
ambalo limejeruhi watu wawili katika mkoa wa Poltava na kuharibu ghala katika mkoa wa Kiev. Wizara ya Ulinzi ya Urusi nayo imeripoti kwamba Ukraine imefanya mashambulizi na kuilenga miundombinu ya nishati inayomilikiwa na kampuni ya taifa ya Roset katika mkoa wa mashariki mwa Ukraine unaodhibitiwa na Urusi na Crimea. Nam, shukran Silvia Mahozi kwa ripoti hiyo. Sasa tuelekee huko Mashariki ya Kati ambapo Israel imetangaza hivi leo kuwa itachukua udhibiti wa maeneo zaidi kwenye ukanda wa Gaza na kwamba itapambana na Hamas hadi itakapoliangamiza kabisa kundi hilo la wanamgambo wa Kipalestina na ambalo limeendelea kukaidi miito ya kuachia huru mateka ambao inawashikilia. Mwenzangu Bakari Ubena na ripoti kamili. Kauli hiyo imetolewa na waziri wa ulinzi wa Israel Katz, aliyesema kuwa kundi hilo litashambuliwa vikali hadi litakaposambaratishwa. Lengo letu kuu sasa ni kuwarudisha mateka wote nyumbani. Ikiwa Hamas itaendelea kukaidi, italipia gharama kubwa zaidi, ikiwa ni pamoja na kunyakuliwa kwa ardhi, washirika wao wataangamizwa na miundombinu yao itashambuliwa hadi watokomezwe kabisa. Katz ameyasema hayo katika wakati ambapo wapatanishi wanaendelea na juhudi za kuokoa makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza ambayo yalivunjika baada ya Hamas na Israel kushindwa kuafikiana kuhusu namna ya kuyaendeleza. Kundi la Hamas lilitaka kuanzishwe awamu ya pili ya mkataba huo ambayo ingeliwataka wanajeshi wa Israel kuondoka kabisa katika ukanda huo, huku Hamas nayo ikiwaachia huru mateka waliosalia. Lakini Israel ilitupilia mbali wazo hilo, ikitaka kurefushwa kwa muda wa awamu hii ya kwanza. Baada ya hapo, Israel ilianzisha wiki iliyopita wimbi jipya la mashambulizi ya anga ambayo kulingana na Wizara ya Afya inayodhibitiwa na Hamas yamesababisha ndani ya wiki moja vifo vya watu 792. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekuwa akisema kuwa lengo la mashambulizi hayo ni kuishinikiza Hamas kuwaachia mateka waliosalia. Hata hivyo, rais wa Israel Isaac Herzog amesema anashangazwa na kuona kwamba swala la mateka si tena kipaumbele nchini humo, akiongeza kuwa ni muhimu kuendelea na harakati zitakazowezesha mateka kurejea nyumbani. Kauli ya rais Herzog imetolewa siku chache baada ya kukosoa sera ya vita inayochukuliwa na serikali ya waziri mkuu Benjamin Netanyahu, ambaye amekuwa akikabiliwa na shinikizo kubwa na ukosoaji ndani ya Israel. Maelfu ya waandamanaji wamekuwa wakikusanyika nje ya ofisi na makazi ya Netanyahu wakisema anahatarisha demokrasia kwa faida zake za kisiasa. Hata hivyo, leo hii wabunge wa Israel wamepitisha bajeti ya mwaka huu 2025 iliyocheleweshwa na iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda. Kupitishwa kwa bajeti hiyo kutampa Netanyahu miezi kadhaa ya utulivu wa kisiasa na kumruhusu kuendelea na vita vyake huko Gaza licha ya ukosoaji wa umma wa Israel. DW tunavuma kwa kishindo.